Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha. Na niwasimulie kwa lugha ya Kiswahili yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, nikope la kusikio tuweze kusonga mbele. Ladies and gentlemen, nimeweza kuona a scenario mahala ambapo utapata kwamba kufika 2027 Rais William Ruto atakuwa amesalia yeye peke yake kwa serikali ya Kenya Kwanza, na atakuwa ameunda maadui wengi sana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua kipindi cha kupiga kampeni za mwaka 2022 Ruto alikuwa na marafiki wengi. Wengi wao alikuwa amewapea ahadi kwamba endapo ataibuka mshindi atawapea kazi na hataweza kuwafuta kiholela. Lakini inaonekana kwamba katika serikali ya broad based government mambo yameweza kubadilika, ladies and gentlemen. As we speak, kuna Mkenya mwenye ameweza kukataa kazi ambaye aliweza kupewa na Rais William Ruto. Sikiliza. No thank you, Hussein Debaso rejects Ruto's NYS job appointment. Kuna Mkenya mwenye anaitwa Hussein Debaso ameweza kukataa kazi ambayo Rais Ruto aliweza kumchagua kuelekea kwa mojawapo ya kamati ya tume ya vijana ya NYS, National Youth Service. Je, ni kipi ambacho kiliweza kujiri mpaka bwana Hussein Debaso kukataa hiyo kazi ambayo Rais Ruto aliweza kumpea? Akamwambia hapana. Hapana, sitaki, asante kwa kazi yako. It seems that going forward watu wengi watakataa kuassociate na President Ruto. Things are cooking, things are getting hot. Ladies and gentlemen, nisikilize uweze kuelewa haya mambo jinsi ambavyo yaliweza kuanza. Bwana Hussein Tene Debaso ambaye aliweza kufutwa kazi. Sikiliza, alikuwa amefutwa kazi kitambo, Rais Ruto akampea kazi nyingine akakataa. Hussein Tene Debaso ambaye alikuwa amefutwa kazi na Rais William Ruto kutoka kuwa mwenyekiti chairman wa Kenya National Trading Corporation Board ameweza kukataa kazi ya bwana Ruto ambaye aliweza kumpea katika mojawapo ya kamati za National Youth Service NYS. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, what is the work of Kenya National Trade Corporation, mahala ambapo Hussein Tene Debaso alikuwa anashikilia hapo nyuma? Kazi ya chairperson, okay, kazi ya hiyo kamati ni kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinauzwa hapa nchini, maybe kuna zile ambazo zinatoka nchi za nje zinaingia vizuri hapa nchini, zinakaguliwa, zinaonwa kwamba iwapo zimeweza kuafiki vilengo ama vigezo vya matumizi. Kama ni sukari, wanapima vizuri waone kwamba endapo ile sukari iko na asumu, mercury pamoja na mambo mengine. Kama ni mafuta, wanapima yale mafuta na wanahakikisha kwamba kama ni mafuta kutoka rubaa za kimataifa yanakuja hapa nchini yanakuwa subjected to the tax. Mafuta ambayo tunanunua kutoka rubaa za kimataifa lazima tuweze kuyatoza tax. Hiyo ndio kazi ya Kenya National Trading Corporation. Yaani kuhakikisha kwamba bidhaa zenye zinatoka nchi za nje zinaingia hapa nchini Kenya vizuri, na zile ambazo zinaundiwa hapa nchini Kenya kama zinahitajika maybe Rwanda, Tanzania, Uganda na mataifa mengine, hizo bidhaa nazo zinatoka hapa nchini Kenya vizuri. Hiyo ndio kazi ya Kenya National Trading Corporation. So, hapo ndipo Mr. Hussein Tene Debaso alikuwa kama mwenyekiti. Hata hivyo, naomba uweze kusikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Hussein
Debaso alikuwa ameweza kuchaguliwa na waziri wa Public Service and Human Capital Development Justin Muturi mnamo tarehe 15 Novemba mwaka 2024 kama mojawapo ya mwanachama wa kamati ya National Youth Service Council, wanachama ambao angeshikilia mpaka mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2026, mahala ambapo bwana Justin Muturi aliweza kumfuta kazi Ali Sahal Idris. So unasikia mpenzi mtazamaji, aliweza kutolewa kuwa chairman wa Kenya National Trading Corporation, akaweza kurudishwa aende kukua mwanachama. Demotion. President Ruto sasa tarehe 15 Novemba mwaka 2024 akaweza kumchagua Evans Kidero aliyekuwa gavana wa Nairobi 2013 there kuchukua nafasi yake Debaso Hussein, nafasi ya chairperson wa Kenya National Trading Cooperation Board kwa kipindi cha miaka mitatu. So Debaso alikuwa amefutwa kazi kutoka kwa kukua chairman wa Kenya National Trading Corporation. Nafasi hiyo yake bwana Ruto akaweza kumpea Evans Kidero. Je, ni kitu gani hicho ambacho kiliweza kufanya William Ruto akamfuta Debaso kazi? Akamfuta Debaso kazi kutoka kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, yani kutoka kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo ya Kenya National Trading Corporation. Ninakuomba uweze kunisikiliza kwa utaratibu, step by step, ndipo uweze kuelewa tafadhali. Tafadhali nakuomba. So tunaambiwa kwamba ladies and gentlemen, Mr. Debaso, sikiliza hapo, hii ndio sababu ambayo iliweza kufanya William Ruto akamfuta kazi. Tunaambiwa kwamba Mr. Debaso alikuwa amekataa kusikia uamuzi kutoka kwa waziri wa masuala ya biashara bwana Salim Mvurya kwamba Kenya National Trading Corporation Board iweze kumpea kazi Mrs. Lucy Anangwe kama managing director. So cabinet secretary wa biashara Salim Mvurya walikuwa wameelewana naye William Ruto kwamba wampe kazi Lucy Anangwe kama managing director katika board ya Kenya National Trading Corporation, but Mr. Debaso akaweza kukataa uteuzi wake Madam Lucy Anangwe. Je, Madam Lucy Anangwe alikuwa amefanya kosa lipi mpaka Mr. Hussein Debaso akakataa uteuzi wake? Nisikilize, nifuate pole pole ndiposa uweze kuelewa. Mwenyekiti huyu wa Kenya National Trading Corporation bwana Hussein Mohamed alikuwa amekataa jina lake Madam Lucy Anangwe baada ya jina lake Madam Lucy Anangwe kutajwa katika upelelezi ambao ulikuwa unafanywa naye Auditor General, mkaguzi wa hesabu za serikali, kwamba Lucy Anangwe aliweza kuhusika kwenye ununuzi wa mafuta ya kupikia ya shilingi bilioni 6.5. Skandali ya mafuta ambayo iliweza kutokea last year kwamba kuna mafuta ya shilingi bilioni 6.5 ambayo iliweza kununuliwa, na nimeweza kukueleza kwamba Kenya National Trading Corporation kazi yake ni kuweza kukubali bidhaa kuingia hapa nchini. Kabla hawajaweza kukubali zile bidhaa ziingie hapa nchini, lazima zile bidhaa zipitishiwe ushuru. So tunaambiwa kwamba Lucy Anangwe was among the three members ambao waliweza kukubali mafuta yakaingia nchini Kenya bila ya kutozwa tax.
edible oil scandal tax free. So Auditor General ambaye ni Nancy Gatungu akaweza kufanya upelelezi, akampata Mr. ama Madam Lucy Anangwe akiwa na makosa. Licha kwamba aliweza kumpata na makosa, Rais Ruto pamoja na waziri wa biashara Salim Mvurya wakaweza kulenga hiyo ripoti, wakamchagua Madam Lucy Anangwe kuelekea, yani wakaweza kumuongeza cheo Madam Lucy Anangwe kukuwa managing director katika board ya Kenya National Trading Corporation. So Mr. Hussein Debaso akaweza kukataa hicho kitendo, akasema kwamba mtu aweza kuhusika kwa corruption alafu tena muweza kumuongezea cheo, hiyo ni mbaya. Sasa hicho kitu ambacho aliweza kupingana nacho, ladies and gentlemen, mtu mwenye anaitwa Debaso akaonyesha mlango, akaambiwa kwamba hakuna mtu ambaye amewahi pinga uamuzi wa rais. Na nielewe wapenzi watazamaji, kipindi ambacho Madam Lucy Anangwe aliweza kuhusika kwenye hii sakata ya free tax edible oil scandal, alikuwa finance and account manager katika board ya Kenya National Trading Corporation. Nataka nikueleze kwa lugha ya Kiswahili ndiposa uweze kuelewa vizuri. Madam Anangwe alikuwa ni miongoni mwa watu watatu ambao senator wa county ya Marsabit Bwana Mohamed Chute aliweza kutaja, I think ilikuwa ni mwezi wangapi, aliweza kutaja kwenye bunge la seneti kwamba amepata ripoti serikali inataka kuweza kuwatetea wasije wakakamatwa kwa kuweza kuhusika kwenye hiyo sakata ya mafuta ya kupikia ya tax free edible oil scandal, lakini vile vile wanataka kuweza kuwapandisha cheo. Mrs. Anangwe is among three individuals that Marsabit Senator Mohamed Chute claimed they were being protected for promotion despite their colleagues whom they were involved in the scandal being sent home to pave the way for investigation. The Kenya National Trading Corporation has been in the spotlight since January 25th, 2024, when the former managing director Pamela Mutua exited the troubled corporation in the wake of 6.5 billion edible oil corruption investigation at the agency, at the state agency. Senior officials at the state-owned agency are under investigation over the controversial importation of 125 tons of duty-free cooking oil. Duty-free cooking oil inamaanisha kwamba mafuta ambayo yameweza kuletwa hapa nchini kwa bei ya chini. Unajua mafuta ya kupikia ambayo yameweza kuingizwa hapa nchini yakitozwa ushuru kipindi ambapo yanaingia nchini, unapata kwamba yale mafuta yatafanya nini? Yatapata bei imeweza kuongezeka hapa nchini. Lakini duty free yakipitishwa kwenye mpaka wa kuingilia nchini Kenya bila kuondolewa ushuru, yale mafuta yatakuja kuuzwa kwa bei ya chini, kwa sababu hawakuweza kuongezewa pesa, hawakuweza kutolewa ushuru. Na nielewa pia watazamaji, hawakuweza kutolewa ushuru. So hawa watu walikuwa na nia kwamba wanunue mafuta kwa bei ya chini, wakuje kuuza kwa bei ya juu, iko juu kidogo, ili waweze kupata pesa zao. So watu ambao wako ndani ya serikali wanafanya biashara, na nielewa, yani Ruto pamoja na waziri wa biashara Salim Mvurya wanajua kabisa the Auditor General Nancy Gatungu ameweza kuweka jitihada, amefanya uchunguzi, amempata Madam Lucy Anangwe na watu watatu wakiwa na makosa. Lakini Rais Ruto badala ya kumchukulia Madam Lucy Anangwe hatua za kinidhamu ili tumalize corruption katika taifa letu la Kenya, anamuongeza cheo. Kipindi ambapo ameweza kumuongeza cheo, Mr. Hussein Debaso
mwenye alikuwa chairperson wa Kenya National Trading Corporation akakataa akasema hapana, hawa watu, mtu huyu Lucy Anangwe alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kuhusika kwenye scandal ya kununua mafuta kuja hapa nchini bila ya kutozwa ushuru. Jamani, that is corruption. Akaambiwa kwamba bwana, uteuzi wa rais haujawahi pingwa, wewe ndio utaenda nyumbani. Akafutwa kazi. Na baada ya kufutwa kazi, mtu mwenye ameweza kuwekwa kwenye nafasi yake ni Evans Kidero, aliyekuwa governor wa county ya Nairobi. The corrupt Evans Kidero. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ndiye ameweza kuwekwa kwenye ile nafasi ili wasa, ili sasa waweze kuiba pesa vizuri. But ladies and gentlemen, hatutaki tuweze kuzungumza mengi. I think nimeweza kueleza jinsi ambavyo hii sakata ilikuwa. Na nielewa wapenzi watazamaji. Kwanza kabisa, ebu sikiliza mtu mwenye anaitwa Mohamed Chute, senator wa county ya Marsabit, akisema kwamba Madam Lucy Anangwe ni mmoja wa wale ambao serikali inataka kuchunga, licha kwamba mtu ambaye anaitwa Nancy Gatungu ameweza kuwapata na makosa, wanapaswa kuweza kuchukuliwa hatua, serikali inawachunga ili waweze kuwapea promotion. I am reliably informed of the ongoing tampering with evidence and process in this investigation. This is improper and continues to raise eyebrows on the retention of staff involved in fraudulent loss of more than 6.5 billion at the KNTC. Investigate why staff members who may have been involved are still in the office. These members of staffs are: 1. Lucy Anangwe, the general manager of finance; Edward Washira, the senior accountant; and Lydia Karue, the finance officer. According to the senator, there is a plan to promote and perhaps let go one of the key implicated persons at the helm of the corporation, and that will diminish hopes of ever getting to unravel the mystery. It is fundamentally important that the committee direct the members of staff mentioned above to step aside to allow investigations to be done. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. Gen Z's waliweza kuandamana wakitaka tuweza kumaliza corruption katika taifa letu la Kenya. Ila sioni endapo corruption itaweza kuisha katika taifa letu la Kenya. What are the reasons as to why, ladies and gentlemen, Mr. Hussein Debasu rejected President Ruto's appointment? Ni wachache sana watakataa kazi ya raisi. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, please, kama unanipata kwa mara ya kwanza, usipige subscription tu. Kupiga subscription does not even cost you anything. Piga subscription, like video, ili tuweze kufika 100,000 subscribers. Yani tumebakisha kidogo tu, hatua kidogo tufike pale. Nisaidie tu hivi tufuke mbio mbio ili tuendelee kukaa familia kubwa. Reason number one, ladies and gentlemen, Hussein Debasu aliweza kukatai kazi yake Rais William Ruto baada ya kuona kwamba haya ni madharau. Utolewe kuwa chairperson alafu uende kuchaguliwa kuwa member wa kamati ya wizara ya kamati katika kitengo cha National Youth Service. Hata wewe mpenzi mtazamaji, tuseme ulikuwa ni manager katika kampuni fulani, usimamie haki na ukweli alafu ufutwe kukuwa manager upeleke kuwa mfanyakazi. Ulikuwa umezoea kukaa kwa ofisi, kazi yako ni kumanage kila kitu, ufutwe kuwa manager upeleke kuwa mfanyakazi. That is the motion. That is the reason number one ambayo iliweza kufanya bwana Hussein Debasu kukataa kazi ya bwana Ruto. Amemtoa kuwa chairperson wa Kenya National Trading Corporation. Alafu anampeleka awe member wa National Youth Service for 3 good years. That is
embarrassment. That is the motion. That is reason number one ambayo iliweza kumfanya bwana Dibaso kukataa. Reason number two na ya mwisho, I think bwana Dibaso ataki kuhusika kwenye corruption kwenye hii serikali ya bwana Ruto. Dibaso ni kama ameweza kugundua kwamba serikali hii ya bwana Ruto ni corrupt. So ataki kuhusika kwenye corruption ambayo inaendelezwa na hii serikali. Ataki kuhusika kwenye serikali ambayo iko na ufisadi. Kwa sababu mbona ninasema kwamba serikali iko na ufisadi? Bwana Dibaso alikataa kumkubali ama kukubali uchaguzi wake Mrs. Lucy Anangwe. Alikataa kupandishwa cheo kwake Mrs. Lucy Anangwe baada ya jina lake kutajwa katika kitengo pelelezi speciali ambacho kilikuwa kinafanywa na Auditor General kuhusu ununuzi wa mafuta ya shilingi bilioni 6.5 edible oil scandal. Na kulingana na bwana Dibaso alikuwa amesema kwamba watu hao wanafaa kuchukuliwa hatua, lakini akagundua kwamba serikali inawatetea. Alipoweza kukataa kukubali jina lake akaonyesha mlango. So anaona kwamba hii serikali ni ya corruption, hataki mambo ya hii serikali. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, katika hii serikali yetu ya Kenya Kwanza mambo si mazuri. Tutamalizaje corruption kipindi ambapo viongozi ambao wako mamlakani ndio wanapalilia na kulea corruption, ufisadi? Ufisadi ndio umeweza kurejesha nyuma maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tukimaliza ufisadi tutakuwa tunapata maendeleo nywe. Lakini sasa viongozi ambao wako mamlakani sioni kama tutamaliza na wao corruption. Tungekuwa na rais kama John Pombe Magufuli, corruption ingeisha katika taifa letu la Kenya. Sijui wazo lako ni lipi. Nimeweza kuchukua muda wenu mwingi, lakini mweza kunisamehe. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki kituo chetu cha Kenyan Media kiendelee kugrow. Pamoja na Mwenyezi Mungu akubariki wewe mpenzi mtazamaji ambao unazidi kuniatazama. Hakikisha kwamba unaweka amani popote ulipo, kwa sababu Kenya ni yetu. Kamata kura, kamata kitambulisho, kitambulisho kikija uweza kujiandikisha kama mpiga kura.